بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد tunaanza kwa jina la Allah tukimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi tukitaka sala na salamu zimuende mtume huyo ziwaende ali zake masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaomfuata mtume huyo hadi kitakaposimama kiyama tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe isipokuwa tunamfuata mtume na asitufufue isipokuwa tuko nyuma yake tuweze kunywa katika kisima chake na tuingie pamoja naye pepuni amin. Darasa namba 8 tukimzungumzia Mariamu na mwanaye Isa. Tumetoka huko ambako Mariamu alikozaliwa namna mimba yake ilivyoingia katika tumbo la mama yake, malezi ambayo aliopewa na Nabiullah Zakaria, namna alivyokuwa ni mfanya ibada kwa wingi katika Baitul Maqdis, na hatimaye bishara ambayo malaika wamemletea ujumbe wa kwamba ameteuliwa kuwa mama bora katika mama wa ulimwenguni. Lakini kuna bishara nyingine ambayo inayokuja, na hiyo ndiyo ambayo tunayozungumzia siku ya leo. Almalaikatu tubashiru Maryama bilmasihi, malaika wanambashiria Maryam kwamba atampata mtoto anayejulikana kwa jina la Masihi, Mesaya Isa mwana wa Maryam. Li anna Allah subhanahu wa ta'ala al-alimul khabir ya'lamu bima sayakunu ala al-sinati al-mutaqawwilina fi khalqi Isa alayhi salam fakana tafsiru daqiqan. Mungu ambaye ni mjuzi wa kila kitu, mwenye kuwa na habari za matokeo yote yalotokea kabla na yale ambayo atakayotokea baadaye, mwenye kujua yale ambayo watu huwa wanasema, alijua ya kwamba uumbwaji wa Isa katika ulimwengu huu bila kuwa na baba utakuwa si jambo la kawaida, watu watasema mengi. Kwa ajili hiyo Mungu alipoileta bishara ya kwamba Maryam atampata mtoto asokuwa na baba, kulikuwa tafasiri ambazo zinazoambatana na mtoto huyo. Waqad ja'atil ayatu allati waddahat marahil khalqi Isa al-Masih fi siyaqaini fi surataini. Ukitizama Qur'ani namna Isa alivyoweza kuumbwa, utakutana sehemu mbili ndani ya Qur'ani katika sura mbili tofauti Mungu anazungumzia kwa urefu kuhusu hili tokeo ambalo litakalotokea, bishara ambayo itakayotokea. Sehemu ya kwanza ni katika surati Ali Imran, sura ambayo inayoambatana na familia ya Imran, akiwemo Isa mwenyewe, Maryam mtoto wa Imran, mama yake na Maryam, na Imran mwenyewe ambaye ni baba wa familia. Katika sura hii Mungu amesema, iz qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu almasihu Isa ibnu Maryama. Ewe Maryam, Mungu anakubashiria kwamba, anakubashiria nini? Neno kutoka kwake. Neno hilo linaitwa Masihi Isa mwana wa Maryam. Kwa hiyo malaika walikuja wakamwambia Maryam, utapata mtoto ambaye mtoto huyo ni neno la Mungu ambalo nalosema kuwa na kitu kinakuwa. Mungu atasema kuwa na kitu hicho kitakuwa. Kwa maana nyingine, Maryam nasa mimba na mimba itanaswa. Mimba hiyo kitakachotoka ndani yake ni mtoto wa kiume, na huyu mtoto wa kiume atadibeba jina
la Isa ambaye ubini wake sio kwa baba, ubini wake ni kwa mama yake ambaye ni wewe Mariam. Lakini Mungu hakuishia hapo, akasema wajihan fi dunia, huyo mtoto atakuwa ni mwenye cheo, mwenye heshima katika ulimwengu huu. Wal akhira, na vile vile atakuwa ni mwenye cheo akhera, katika maisha ya dunia. Mtoto huyo ambaye atakayezaliwa ni mwenye kuheshimika, na huko tutakapofufuliwa mbele ya Mungu, mtoto huyo ambaye utakayezaa wewe Mariamu ni mtoto mwenye kuheshimika. Wa minal muqarrabin, ni katika wale ambao waliokuwa karibu na Mola wao, katika waheshimiwa kabisa. Kwa hiyo Mariamu analetewa ujumbe kutoka kwa Mungu, analetewa na malaika, wanamwambia utanasa mimba bila kuwa na baba kwa uwezo wa Mungu. Mtoto ambaye atakayetoka katika mimba hiyo ni mtoto wa kiume, mtoto mwenye heshima ulimwenguni, na mtoto mwenye heshima akhera, na katika wale watu ambao waliokuwa karibu sana kwa Mungu. Hii ni sehemu ya kwanza katika kufahamisha bishara ya kuzaliwa Isa. Bishara ya pili imezungumzwa katika surati Maryam, sura ya 19. Mungu anasema kuanzia aya ya 16 mpaka aya ya 25. Mungu anasema kutuambia kuhusu kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam. Anasema wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiya, kumbuka kuhusu Maryam pindi alipojitenga na watu wake akienda sehemu ya kaskazini. Fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Alijitenga mbali huyu mama, akawa mbali na watu wa kwake, manake ndugu zake, familia yake, na wale watu ambao wamemzoea, akajiweka mbali nao. Lakini huko huko ambako alikokwenda, tukamtuma Roho Mtakatifu ili yende kwake. Yule Roho Mtakatifu akaja kama vile binadamu, mwanaume wa kawaida. Qalat, Maryam akasema kumwambia huyu mwanaume amesimama mbele yake ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye kwa wakati huu hajui ni nani, akasema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ninajilinda kwa Mungu zidi yako kama wewe ni mcha Mungu. Mimi nimejitenga hii sehemu kwa sababu sitaki kuonana na mtu yoyote. Sasa wewe mwanaume ambaye nisiye kujua, naona unakuja sehemu ambapo ulipo, kaa huko huko, ninajilinda kwako, ninajilinda kwa Mungu zidi yako. Ikiwa wewe ni mcha Mungu, nenda kabisa, mimi sitaki mawasiliano na mtu yoyote. Kwala yule ambaye aliyetumwa na Mungu akasema kumwambia innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakia, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, nimekuja ili kukwambia kwamba utampata mtoto mwema. Qalat Maryam akasema kwa kujibu anna yakunu li ghulamu walam yamsasni basharu walam akubaghia, vipi nitampata mtoto hali ya kwamba sikuwahi kuzini na yoyote na sina mume, hakuna yoyote aliwahi kunigusi katika binadamu kwa kuniingilia, na mimi si malaya, huyu mtoto atatoka wapi? Kwala malaika akasema kumwambia kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinajalahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya, hivyo ndivyo alivyoweza kusema Mola wako kwamba hilo ni jambo lepesi kwake, na atamfanya mtoto huyo kwamba ni alama ya kuonesha ukubwa wa Mungu, atamfanya kuwa ni aya kwa watu, lakini vile vile ni rehma ya Mungu ambayo inayokuja hapa ulimwenguni, na hilo ni jambo ambalo tayari Mungu amekwisha kukadiria kwamba itatokea. Fahamalatuhu,
فانتبذت به مكانا قصيا. مريم أكنس ميمبا أكزيد كجتين جمبالي. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Pindi ilipofikia wakati wa kujifungua akiwa mbali na watu, alikuwa sehemu ya mtende. Machungu ya uzazi yakamjia huku akisema, laiti kama kwamba ningekuwa tayari nimekwisha kufa, hii hali isingenitokea na nikawa katika wale ambao wamekwisha kusahaulika. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki thariya. Akaletewa mnada kutoka chini mwake akisema ya kwamba usiwe mwenye huzuni. Wito unamjia Maryam unamwambia usiwe mwenye kuwa na huzuni, Mungu amekurahisishia mambo yako. Maji yanatiririka na kijiti ambacho kina mtende kiko pembeni yako. Wahuzi ilaiki nakhlati tusaqit alaiki rutaban janiya. Kijiti cha mtende kitakushushia tende ambazo utakazokuwa ni mwenye kuzira, ambazo ni mbivu kweli. Fakuli washarabi wakari aina, kula katika tende hizo na unywa katika maji hayo ambayo yanapita hapo chini, na uweze kuwa ni mwenye kuburudisha macho yako. Faima taraina min albashari ahadan fakuli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima liyawma insiya. Ukikutana na yoyote katika binadamu akakuuliza kuhusu tokeo hili la kumpata mtoto, wewe usimjibu chochote, sema ya kwamba mimi nimenuia kuwa katika saumu ya kutokusemesha yoyote, sintosemesha binadamu siku ya leo. Kwa hiyo hii ni siyaki ambayo inayotuonesha Isa amezaliwa katika hali ipi kutokana na Qur'ani, kuanzia kwenye bishara mpaka pale ambapo mimba imeingia na mtoto akazaliwa. Anasema mtunzo kitabu, wa min khilali nadhari fil ayati nulahidhu marahira khalqi Isa min ummihi Maryam wa hiya thamanu marahil. Pindi tunapolichunguza jambo hili la Isa kuweza kuumbwa, tunakutana ya kwamba limepita katika etape nane. Etape za hili jambo kuweza kutokea kuanzia mwanzo mpaka kufika mwisho ni etape nane. Marahili manane. Marhalatul bishara, moja, kwanza bishara ambayo imekuja kwamba mtoto atapatikana. Marhalatul intibazi, wakati wa kujitenga wa mwanzo. Marhalatul intibazi al-awwal, pindi Maryamu alipojitenga akawa mbali na watu. Kisha tatu, marhalatul hamli, wakati wa kunasa mimba. Nne, marhalatul intibazi thani, wakati wa kujitenga mbali, wakati wa pili, ili kuweza kuwa mbali na watu akiwa ni katika ujauzito. Tano, almakhad, machungu ya uzazi. Sita, marhalatul munada, pindi aliponadiwa kuhusu kinywaji na kutokuhuzunika na kuhusu kile ambacho inabidi aweze kufanya ili kuweza kupata chakula. Saba, marhalatu bathul al-itmanani, marhala ya kuweza kumletea utulivu katika moyo. Na nane, marhalatu bad'u at-tabligh, wakati wa kuanza kufikisha ujumbe. Haya ndiyo mambo ambayo yamegubikwa na kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam. Tukianzia kwenye bishara bi sayyid al-masih, al-bishara tu bi sayyid al-masih, bishara ambayo iliyotoka kwa Mungu
kuja kwa Maryam kwamba atamzaa mtoto ambaye ni Masihi mwana wa Maryamu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna allaha yubashiruki bikalimati minhu, Mungu anakubashiria wewe Maryam. Malaika wanasema kumwambia Maryam, Mungu anakubashiria, anakupa bishara, bikalimati minhu, kwamba kutokana na neno ambalo inatoka kwa Mungu. Neno hilo itakuwa ismuhu Isa ibn Maryam, ni mtoto ambaye kwa jina ni Isa mwana wa Maryam. Wajihan fi dunia, mwenye heshima katika dunia, wal akhira, na mwenye heshima katika akhira, wa min al muqarrabin, na mwenye kuwa karibu sana na Mola wake. Hadha al wahyi alladhi yabdu bi ajla sura huwa kalamu Allahi abra wasitatihi al malaika, abra wasitatul malaika. Haya ni maneno ya Mungu ambayo yanamjia Maryam kupitia wajumbe ambao ni malaika. Wa hadha martaqat ilayhi Maryam, hii ni kuonesha ya kwamba Maryam si mtu wa kawaida, bali cheo chake ni cheo cha juu, kiasi ambacho ujumbe unatoka kwa Mungu unaletwa na malaika special wakuja kuzungumza naye. Haya ni maagizo tumetumwa na Mungu wetu tukuletee. Haya ni maagizo tumetumwa na Mola wako tukuletee. Ujumbe special unakuja na viumbe special kuweza kumfikia huyu mama ambaye ni mama aliyekuwa special na yeye. Wa man yusaddiqu Maryama fi dhalika fahuwa munasiru li Maryam, yule ambaye atakaye msadikisha Maryam, huyo ni mwenye kuwa pamoja na Maryam na kumnusuru. Bali munasiru li dini llahi alqadir ala kulli shay'in, bali mwenye kusadiki ujumbe huu si kwamba tu iko pamoja na Maryam, bali iko pamoja na haki ambayo ni kutoka kwa Mungu, dini ambayo Mungu anataka iweze kuwa katika ulimwengu, ujumbe ambao anautaka watu waweze kupata. Walbisharatu minallahi huna biamri mufrih li Maryam, bishara kutoka kwa Mungu. Walbisharatu minallah, bishara inayotoka kwa Mungu ni jambo inabidi liweze kumfurahisha Maryam. Waqad fa'ala Allahu ma yusamma bilmujizati li Zakaria, Mungu huko mwanzo alifanya kile kitu ambacho tunaita kwamba ni muujiza kwa Zakaria, akampata mtoto akiwa katika uzee. Kwa hiyo Mungu alifanya muujiza kwa Zakaria, akapata mtoto katika zama ambapo watu hawapatagi watoto. Yeye mwenyewe miaka 99 na mke wake miaka 98, lakini wamempata mtoto. Kwa hiyo Mungu huko mwanzo amefanya muujiza kwa Zakaria, alladhi intafat anhu wa an zawjihi asbab alwilada, tayari sababu za wenyewe kuweza kumpata mtoto yeye na mke wake zilikuwa hazipo, lakini Mungu akafanya zile sababu zirudie, Zakaria aipachike mimba na mke wake aweze kunasa mimba na Yahya kuweza kuzaliwa. Kullu dhalika kana tawti'atan limuujizati llahi lati satahduthu li Maryam, matokeo yote hayo ilikuwa kama vile kumwandaa Maryam ajue kile ambacho kitakachomtokea baadaye kama muujiza wa yeye kuweza kumzaa mtoto asokuwa na baba. Kama jinsi Mungu amempatia Zakaria na mke wake mtoto wakiwa ni wazee kongwe, hali ya kwamba ni jambo lisilokuwa la kawaida, kwa hiyo Maryam ajue ya kwamba haya yakitokea, basi ni uwezo wa Mungu vile vile atampata mtoto asiyekuwa na baba. Wala shaka anna milada Isa almujiz kama huwa ijazu li Maryam wa Isa fi ani wahid, kuzaliwa kwa Isa ni jambo la kimuujiza, lakini vile vile ni jambo lilokuwa la ijazi kwa Maryam na Isa kwa wakati mmoja. Huwa aidan bashari li jamii almu'minina bi'azamati llahi wa qudratihi subhanahu wa ta'ala, huwa aidan bushra li jamii almu'minina bi'azamati llahi wa qudratihi
subhanahu wa ta'ala. Vile vile jambo hili ni bushra kwa waaminifu wote, kuashiria kwamba Mungu ni mwenye kuwa na uwezo wa hali ya juu na Mungu ametukuka. Laqad arsala Allahu ta'ala majmu'atan min al-malaika, Mungu aliwatuma malaika kadhaa. Arsalahum ila Maryama litubashiraha bilbushra, ili wamletee bishara. Qabla an yatiha ruhu al-Qudus Jibrili wa yanfukha fiha kama dhakarat ayati surati Maryam. Kwa hiyo wa malaika kadhaa wamekuja kuleta bishara kabla Jibrili hajaja na kuweza kupuliza ile roho ambayo inabidi iweze kuingia katika mwili wa Maryam. Waqala akharuna, lakini vile vile wengine wamezungumza kuhusu hizi siyaki za aya kwamba alladhi jaa li Maryamu bil bushra, alladhi jaa li Maryama bil bushra huwa Jibrilu faqat, aliyekuja kuleta bushra si wajumbe wengi katika malaika, bali ilikuwa ni Jibrili mwenyewe, kama ilivyokuja katika tafsiru al-Baghawi juzu la pili ukurasa wa 36. Arsalahu Allahu ila Maryama liyubashiraha bilbushra, amesema ya kwamba Mungu amemtuma Jibrili ambaye ni malaika kiongozi wa malaika aje kwa Maryamu kumbashiria. Falmuradu bilmalaika huna Jibrilu wahdahu alayhi salam, malengo ya kusema wa malaika walikuja amekusudiwa Jibrili mwenyewe. Falamma akhbaraha Jibrilu bi anna Allaha sayahabuha waladan min ghairi ba'li, pindi Mungu alipoweza kumwambia kupitia ujumbe ambao uliokuja na Jibrili, alimwambia ya kwamba utampata mtoto bila kuwa na baba. Istaghrabat wa fujiat, Maryamu alikuwa ni mwenye kupigwa na mshangaa, ameshangaa sana, akasema qalat rabbi anna yakunu li waladu walam yamsasini bashar, vipi mola wangu nimpate mtoto na hali ya kwamba mimi sikuguswa na mwanaume yoyote. Fa ajabaha bi anna hadha min amri la, akapewa jibu ya kwamba hiyo ni amri ya Mungu. Qala kadhaliki Allahu yakhluqu ma yasha, Mungu akitaka kuumba anaumba anachokitaka bila sababu kwa wakati ambao anautaka yeye. Wa binaa ala hadha alqaul fahadha maanahu anna Allaha arsala Jibrila ila Maryama marrataini. Kwa hiyo tukichukua kauli hii tutasema ya kwamba Jibrili amekuja kwa Maryamu mara mbili. Almarratul ula, mara ya mwanzo, indama basharaha anna Allaha sayahabuha waladan min ghairi baali, pindi alipombashiria ya kwamba Mungu atampa mtoto bila kuwa na mume. Walmaratu thania, na mara ya pili, jaaha Jibrilu baada dhalika bifatrati Allahu a'lamu bimuddatiha, Jibrilu alimjia mara ya pili, lakini muda ambao uliokuwa kati ya mara ya mwanzo na mara ya pili Mungu ndiye anajua kiasi cha muda huo. Baada ma ibtadat an ahliha, baada ya Maryamu kwamba amekusha kuwa mbali na watu wake, watamathala laha basharan sawiya, akaja katika sura ya kibinadamu, jaaha liyumathila albisharati asabika bi amri Allahi haithu nafakha fiha wa hamalati bi Isa. Kwa hiyo amekuja kutekeleza kile ambacho kilichokuwa katika bishara ya mwanzo, wakati huu amekuja sasa kumpulizia ili aweze kupata mimba ambayo itakayo toka ndani yake mtoto ambaye alijulikana baadaye kwa jina la Isa mwana wa Maryamu. Isa mwana wa Maryamu akawa amepuliziwa katika tumbo la Maryamu. Ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryama, ewe Maryamu, Mungu anakubashiria kwamba uta
mpata mtoto anayetokana na neno lake kwa jina ataitwa Masihi mwana wa Maryamu. Innaha bisharatun kamila wa ifsahu anil amri kulli bisharatun bikalimati min Allah ismuhu almasihu Isa ibn Maryama yuradu mauludu bila abin kaifa. Hii ni bishara kutoka kwa Mungu kwamba atazaliwa mtoto, na huyo mtoto akatajwa jina lake, lakini mtoto huyu anazaliwa bila baba. Vipi? Laqad shaa Allahu an yabda alhayata albashariyata bikhalqi adama min turab fakaifa dabbat alhayatu fi hadha alturab. Mungu huko mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu alimuumba Adam kutoka katika udongo, na udongo huu akaufanya yule ambaye aliyeweza kuumbwa kutoka katika udongo huo aweze kuwa na uhai. Jambo hili Mungu alifanya vipi? Tukifanya istighrab, mshangao na indihashi kuhusu kwa Isa kuzaliwa bila kuwa na baba, vile vile hatuoni ya kwamba huko mwanzo Adamu aliumbwa bila baba na bila mama, katika udongo tu umefikinywa, Mungu akaupulizia roho akawa mtu, na sisi tumezaliwa kutoka katika mtu huyo ambaye mwanzo wake ni udongo. Kwa hiyo Mungu ni muweza wa kila jambo. Siri ya uumbaji wake anaijua mwenyewe. Sirul haya allati la basati awwala makhluqi bashari hayun min aina jaat hadhihi alhaya wa kaifa jaat wa ma sirru ruhu fil insan. Kuna siri iliyokuwa kubwa ambayo anajua Allah subhanahu wa ta'ala, inayoambatana na uumbaji wa mtu wa mwanzo, roho ambayo aliyompa inayofanya aweze kuwa na uhai. Hii siri ya roho ambayo inayopulizwa katika mwanadamu na inamfanya aweze kuwa hai na kubaki katika maisha ya dunia, anajua hii Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijiuliza kuhusu roho, ni asilatu bila jawab, tutakuwa na na maswali mengi bila majibu. Na ndiye maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, wa yasalunaka anir ruhi kuli ruhu min amri rabbi wa ma utitu min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusu roho, sema kuambia roho ni katika mambo ambayo Mungu anayajua mwenyewe. Nyinyi binadamu mmepewa elimu iliyokuwa ndogo. Hilo jambo linalohusikana na roho ambayo anayopuliziwa mwanadamu akiwa katika tumbo ya mama yake, au aliyoweza kupuliziwa Adamu pindi alipoumbwa, ni siri ambayo anayejua Mola wako. Ukiwa na roho hiyo uko hai, na roho hiyo ikitoka unakuwa ni mwenye kufariki. Bila shaka hiyo ni siri ambayo anajua nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa ajili hiyo, fahadha la yani annahu yahiku lana anunkira au nahzar, hii haimaanishi ya kwamba kutokujua uhakika wa roho namna ilivyo siri zake kwamba inabidi tuseme ya kwamba roho haipatikani au kufanya utani kuhusu jambo hilo, kwa sababu hilo ni jambo likubwa. Kama yafalu almadiyuna fi lajajati sadhira la yahtarimuha aqirun fadlan an alimin, tusi kama wale ambao wanaofanya maskhara kuhusu jambo hilo, jambo ambalo halistahiki kwa mtu ambaye aliyekuwa na akili kulifanyia utani, si mtu aliyekuwa na elimu. Kwa hiyo mtu aliyekuwa na elimu bila shaka ni baada ya kwamba amekuwa na akili, inabidi aweze kuwa mbali na mitani ya jambo kama vile hili, kama wanavyofanya wale ambao wasioamini uumbaji wa Mungu na mengineyo. Mungu atulinde kuwa miongoni mwa watu hao. Nahnu la na'lam, sisi hatujui uhakika wa roho. Waqad dhahaba bisuda jami'a almuhawalati allati bazalnaha nahnu albasharu biwasailina almadiyya limarifati masdariha.
Binadamu wamejaribu majaribio mengi kutaka kujua uhakika wa roho inatoka wapi, inafanya nini, lakini mpaka wakati wa sasa hawajafikia kwenye lolote. Walijaribu inshaiha bi min al-amwat, kuweza kumrudisha aliyefariki arudi kuwa hai, hawakuliweza jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu hatujui siri ya roho. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi wahaba al-hayata ya'lam, yeye Mungu ambaye anayetupa uhai, aliyetufanya kuweza kuwa hai, anajua siri ya roho. Kwa nini? Ikiwa kiwi katika kiwiliwili chetu inatupa uhai, tunapumua na tunafanya mambo yetu, na ikiondoka mambo yote yanakuwa yanabadilika. Ulikuwa unaitwa bwana fulani, sasa unaitwa kwa jina la marehemu fulani. Kwa hiyo Mungu alisema kutuambia ya kwamba kile ambacho tukifanya ni nafkhatu min ruhihi, alipuliza roho yake kuingia kwa Mariamu ili aweze kumpata mtoto ambaye anaitwa Isa, na huyo mtoto akawa ni neno la Mungu, kwa sababu Mungu alisema kun, kuwa, fayakun, na yule mtoto akawa. Alisema kun fakana, kuwa ewe Isa, na Isa akawa Isa, kama jinsi Mungu alivyosema kwa Adam, kun ya Adam, na Adam fakana, akawa ni Adam. Kwa hiyo Mungu akiamua kulifanya jambo anasema liwe na inakuwa. Kwa hiyo Mungu alitoa bishara kwa Maryam kwamba utampata mtoto wa kimuujiza, utampata mtoto asiokuwa na baba. Hadhihi bishara fil haqiqati li Maryam hiya min Allah, hii ni bishara ambayo imetoka kwa Mungu kumwendea Maryam. Walihadha usnidati fil ayati ila Allah, kwa ajili bishara hii imetoka kwa Mungu, na yeye Mungu ndiye ambaye anataka jambo hili liweze kufanyika. Ilipozungumzwa ndani ya Qur'ani, walisema malaika kusema inna Allaha yubashiruka, Mungu anakubashiria. Wadauru almalaika huwa mujarradu naqli albushra wa tawsilha li Maryam, kazi ya malaika katika jambo hili ni kufikisha tu ujumbe. Watabshiru huwa ikhbaru almar'i bil khairi alladhi yasurruhu, kumbashiria mtu ni kumpa habari njema, habari ambayo inamfurahisha. Kwa hiyo Mungu alipozungumza habari zinazoambatana na kuzaliwa kwa Isa, alizungumza kwamba malaika walimletea Maryam habari njema. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Isa ilikuwa ni habari njema, kuzaliwa kwa Yesu ni habari njema, kwa sababu huyu ni Bwana mwenye heshima katika maisha ya dunia na ni Bwana mwenye heshima katika maisha ya akhera. Ni kiumbe ambaye anayekuja kufanya kazi ya Mungu, na hili jambo inabidi liweze kumfurahisha Maryam, kwa sababu hii ni bushra ambayo iliyokuwa kubwa. Raghma anna alhadathu azimu mudhish, licha ya kwamba tokeo hili ni tokeo likubwa na lenye kushangaza, lakini ni bushra ambayo iliyokuwa kubwa. Yahizu sahibahu hizza, ni jambo ambalo linamfanya mwenye nalo awezi kutetereka kweli. Illa annahu sarun muasir, lakini ni jambo lizuri na lenye kuathiri. Li annahu yarfau Maryama radhiyallahu anha inda Allahi wa yuli manzirataha indahu. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo kutokea kwake linamfanya Maryam aweze kupata cheo mbele ya Mungu, aweze kuwa katika ngazi za juu kabisa. Wayakfiha fakhran wa ni'matan wa dhikra, bila shaka anastahiki kuwa na fahari, kuwa ni mwenye kuwa na neema na kuwa mwenye kuwa na utajo. Inna Allaha astafaha min baini jamiin nisai, Mungu amemchagua huyu mama katika wanawake wote, akamfanya yeye ndiye mwenye kustahiki kuweza kupewa hii kicheo. Wajaalaha almar'atu alwahida fi dunya allati tahmilu min ghairi zawaj, akamfanya kwamba ni mama wa pekee katika maisha ya ulimwengu
atakayempata mtoto bila kuwa katika maisha ya ndoa, wa hiya bikru na azra, hali ya kwamba akiwa ni bikra hajaguswa na yoyote, wa tunjibu biduni zawaj, bikra ambaye hajaguswa mwili wake na mwanaume yoyote, anazaa bila kuwa na ndoa. Wa yakunu ibnuha nabiyan rasulan, na mtoto wake anakuwa ni nabii, bali ni mjumbe wa Mungu. Innaha bushra adhima, bila shaka hii ni bishara iliyokuwa njema na bishara ambayo iliyokuwa kubwa. Tahmilu ni'mata bina Allahi ghamira, hii ni neema ambayo iliyokuwa kubwa kutoka kwa Mungu. Raghma azamu dahsha wa mufajaatu alhadath, licha ya kwamba ni tokeo lisokuwa la kawaida, ni tokeo lenye kushangaza, lakini ni habari njema kwa Maryam. Ya Maryam, ewe Maryam, inna Allaha yubashiruki bikalimati minhu, ewe Maryam, Mungu anakubashiria kwamba, anakubashiria kwa neno kutoka kwake. Neno hilo jina lake, ismuhu almasihu Isa ibn Maryam, ni Masihi, mwana wa Maryam. Kwa hiyo huyu mtoto anazaliwa kwa kun fayakun. Falmauludu almujiz huwa kalimatullah, huyu mtoto ambaye amezaliwa kimuujiza ni neno la Mungu. Bi anna Isa khuliqa wa wujida bikalima, kwa nini Isa aitwa kwamba ni neno la Mungu? Ni kwa sababu aliumbwa kwa Mungu kusema kuwa, hili neno kuwa ndio neno ambalo imekusudiwa kun, fa utliqa alayhi bi kalimatillah. Kwa hiyo Isa aliitwa kwamba ni neno la Mungu kwa sababu Mungu alimuumba kwa kusema kuwa na akawa, kama jinsi alivyoweza kumuumba Adam kwa kusema kuwa na akawa. Haithu arada Allahu an yakhluqahu khalqan mubasharan khaswa, Mungu alitaka amuumbe Isa katika njia ya kipekee. Faqala lahu alkalimatu alilahia, akazungumza neno ambalo Mungu anatumia pindi anapotaka mambo yaweze kuwa, nayo ni neno kun. Fakana wa wujida kama amara Allah, akawa kama jinsi Mungu alitaka aweze kuwa. Walihadha qala Allahu ta'ala an Yahya, na kwa sababu hiyo ndiye maana Mungu aliposema kuhusu Yahya alisema musaddiqan bi kalimatin min Allah, Yahya ambaye atakayezaliwa kwa Zakaria atakuwa ni mwenye kusadikisha kwamba neno la Mungu atakayezaliwa ni kweli. Ay musaddiqan bi Isa alladhi khuliqa bi kalimati min Allah, neno musaddiqan bi kalimati min Allah maana yake atasadikisha kwamba Isa ni neno la Mungu, amezaliwa kwa uwezo wa Mungu. Falaisa Isa huwa nafsu lkalima innama khuliqa wasara bilkalima, Yesu si neno kama neno, bali neno ambalo limetumika kuweza kumuumba ndio ambalo limeweza kukusudiwa. Kwa hiyo anaitwa neno kwa sababu limetumikwa neno katika uumbaji wake, si mbegu za kiume ambazo zimeingia kwa Maryamu na zikafanya anase mimba ili aweze kumzaa, bali ni neno la Mungu ndilo limesema nasa mimba kuwa katika tumbo la Maryamu, na akawa katika tumbo la Maryamu na akazaliwa. Waqad ahala alquranu almustaghrabina min khalqi Isa ala khalqi Adam, Mungu alipotaka wale ambao wanaoshangazwa kuhusu kuzaliwa kwa Isa akawaambia, tizameni kuhusu maisha ya Isa, uumbwaji wake kama uumbwaji wa Adamu, aliposema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, Isa mbele ya Mungu, uumbaji wa Isa mbele ya Mungu ni kama vile uumbaji wa Adam. Tumemuumba Isa bila kuwa na baba kupitia mama, kama jinsi tumemuumba Adamu bila kuwa na mama na baba. Mungu akasema khalaqahu min turabi, tumemuumba Adam katika udongo. Thumma qala lahu, kisha Mungu akasema kuwa. Thumma qala lahu kun fayakun, se kuwa na akawa. Kwa hiyo Mungu analeta mfano wa Isa na mfano wa Adam, anazungumza kwamba hao ni kitu kimoja. Huyu ameumbwa kwa Mungu kusema kuwa na akawa, kama jinsi mwingine ameumbwa
kusema kuwa na akawa. Kwa hiyo neno kutoka kwa Mungu ndilo ambalo limefanya kazi katika hizi sehemu mbili. Mufradati al-bishara, maneno ambayo yaliyokuja katika bishara ambayo iliyoshuka kwa Maryam. Ukizitizama aya zinasema idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu al-Masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirati wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Hakadha basharati lmalaikatu Maryama bikalimati min Allah. Hivi ndivyo ambavyo wamalaika wameweza kumbashiria Maryamu kwamba atajipata neno kutoka kwa Mungu, na hilo neno litakuwa sababu ya kuweza kuzaliwa mtoto anaitwa kwa jina la Isa mwana wa Maryam. Fatadhammanati lbisharatu nawahu watadhammanati ismahu wa nasabahu wa dhahara min hadha nasabi anna marjiahu ila ummihi. Kwa hiyo hii bishara imekuja ikaonesha ya kwamba atakayezaliwa ni mtoto wa kiume, na akawa na jina na akapewa nasabu kwamba inarudia kwa mama yake. Zaidi ya hapo, thumma tadhammanatil bisharatu kadhalika sifatahu wa makanahu min rabbihi, ikaonesha sifa ya huyu ambaye anayebashiriwa kwamba atapatikana, yeye sehemu yake ni ipi ukilinganisha na Mola wake. Ni mtoto wa Mungu au sio mtoto wa Mungu? Ni mja wa Mungu au sio mja wa Mungu? Miwa katika waheshimiwa mbele ya Mungu au sio mheshimiwa katika waheshimiwa? Mungu akasema wajihan fi dunia, huyu ambaye amezaliwa ni mheshimiwa katika dunia, wal akhira, na ni mheshimiwa katika siku ya akhira. Wa min al muqarrabin, zaidi ya hapo ni katika wenye kukaribishwa zaidi mbele ya Mungu. Kama tadhammanati dhahirata muujiza tusahibu maulidihi wa yukallimu nasa fil mahdi, vile vile hili jambo la muujiza limeleta habari nyingine ambayo sio kwa ya kawaida. Huyu mtoto ambaye anayezaliwa ambaye atakuwa ni mwenye kuwa na cheo katika dunia na cheo katika akhera, atalifanya tena jambo lingine ambalo lisilokuwa la kawaida. Atazungumza na watu baada ya kuzaliwa tu, kabla hajawa mtu mkubwa, ataanza kusema wayukallimu nasa fil mahdi, atawasemeza watu katika utoto wake. Lakini zaidi ya hapo, Mungu hakuishia kuhusu utoto, bali akatuonesha ukubwa wa huyu mtu, akasema wa kahla, na pindi atakapozeeka atakuwa ni mwenye kuwasemeza watu, kwa ishara ya kwamba Isa hatouawa katika utoto, na Isa atafikia katika utu uzima. Si utu uzima tu kwamba atakuwa ni kijana, bali atazeeka katika nyakati fulani. Kwa sababu hiyo Mungu akasema wayukallimu nasa fil mahdi wa kahla, atazungumza na watu katika utoto wake na pindi akiwa ni mtu kongwe kabisa. Wa minas salihin, na atakuwa ni katika watu wema. Wa Isa alayhi salam kama annahu sayukallimu nasa fil mahdi, Isa kama jinsi atakavyozungumza na watu katika utoto wake, faura wiladatihi, baada ya kuzaliwa, fa innahu kadhalika sayukallimuhum fi hali kuhulatihi wa shuyukhatihi, atazungumza na watu katika uzee wake. Wa la'alla fi hadha isharatun ila nuzuli Isa fi akhiri zamani, hili jambo ndani yake kuna ishara ya kwamba mwisho wa dunia kabla ya kiyama kutokea Isa atarudia. Kwa nini? Kwa sababu alitoka hapo ulimwenguni akiwa ni kijana. Kwa hiyo Mungu ametuambia kwamba atasema na watu katika utoto na atasema na watu katika uzee. Kwa hiyo inalazimika arudie Isa kwa mara tena katika maisha ya dunia ili hili agizo la Mungu liweze kutekelezeka. Kwa hiyo Mungu akatuambia kwamba atazungumza na watu katika utoto na atazungumza na watu katika uzee wake. Wakati upi? Inda nuzulihi minas samaa ila al-ardhi, pindi atakapoteremka kutoka mbinguni kwa kurudia ardhini. Naam.
لقد عرفت مريم صفات ابنها عيسى بهذه البشارة. مريم alijua sifa zinazoambatana na mtoto wake kupitia hii bishara. Kabla wiladatiha lahu, kabla huyu mtoto hajazaliwa, Mariam anajua ya kwamba mtoto atakuwa na sifa kadhaa. Atakuwa ni mwenye kuzungumza katika utoto wake, na atakuwa ni mwenye kuzungumza katika uzee wake. Si mtoto wa kawaida. Ilman bi anna dhikra hadhihi al-ahwali wa sifati wa taqallubati wa taghayyurati ala Isa alayhi salam yuakkidu ala bisharatihi يؤكد على بشريته فهو منذ أن خلقه الله مولودا صغيرا إلى كهولته يتقلب من الأحداث ويتأثر بها ولو كان إلها أو ابنا لله لما حصل له ذلك. ikumbukwe ya kwamba haya mambo ambayo yanayozungumzwa kuhusu Isa, kuhusu kuzaliwa kwake, utoto wake na uzee wake, matokeo yote ambayo yanayomtokea huyu bwana, mabadiliko ambayo yanayompitia kama mwanadamu, ni dalili ya kuonesha kwamba yeye si Mungu, bali si mtoto wa Mungu vile vile, bali ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu, kama jinsi binadamu wana kawaida ya kuzaliwa katika utoto, wanakuwa vijana, hatimaye wanafika katika uzee. Na Isa mwana wa Mariamu atakuwa mtoto, atazaliwa, atazungumza kama wanavyozungumza binadamu, na hatimaye atakuwa kijana, na hatimaye itafikia wakati ambapo atakuwa mzee pindi atakaporudi katika maisha tena ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu binadamu wana kawaida ya kuishi katika maisha yao na kupita katika vituo tofauti. Kwa hiyo na Isa mwana wa Mariamu atapita katika vituo ambavyo binadamu huwa wanapita emo, kwa sababu ni binadamu kama binadamu wengine, isipokuwa yeye ni mwenye heshima zaidi ya binadamu wengine wa zama zake. Ni nabii wa Mungu katika manabii wa Mungu, ni mtume wa Mungu katika mitume wa Mungu, ni mwenye kuwa na ujumbe ambao uliokuwa special, kwa sababu Mungu amemuumba ili aweze kuleta ujumbe special katika maisha ya dunia kwa viumbe ambao waliojulikana kama Banu Israel. Mariam ameshapewa bishara kwamba atamzaa mtoto, na mtoto huyo ni Masihi mwana wa Mariamu. Lakini je, maneno haya Mariamu aliyakubali? Yeye mwenyewe anajua kwamba si mke wa mtu na hajaingiliwa na mtu. Kwa hiyo ilibidi Mariamu aweze kupigwa na mshangao, akasema anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar, vipi nitakuwa na mtoto na hali ya kwamba sikuguswa na mwanaume yoyote? Fa ataha aljawabu wadihan, majibu yakamjia yakiwa wazi kabisa. Liyarudaha ila alhaqiqati albasita, ili aweze kumrejesha Maryam katika hakika iliyokuwa nyepesi kabisa, ambayo inabidi aweze kuifahamu. Akaambiwa qala kadhaliki Allahu yakhluqu ma yashau, hivyo ndivyo Mungu anaumba anachokitaka. Si lazima uweze kuwa na mume,
au uweze kuingiliwa kusema uweze kumpata mtoto. Mungu akitaka upate mtoto, japokuwa hauna mme utazaa, japokuwa haukuingiliwa na yoyote utazaa. Hayo ni matakwa ya Mungu. Idha qadha amran, Mungu anapotaka jambo liwe, fa innama yakulu lahu, anasema kuliambia jambo hilo, kun fayakun, kuwa na linakuwa. Kwa hiyo Mungu ametaka uweze kuwa katika ujauzito, umpate mtoto bila kuwa na baba, hilo ni jambo la kawaida kwa Mungu, wala si jambo la kushangaza mbele yake au la kuweza kumshinda. Wa hadhihi alhaqiqatu yaghfalu anha albasharu, hili jambo la uwezo wa Mungu wengi katika binadamu wameghafilika nalo. Lituli alfatihim lilasbabi walmusabibati, kwa nini binadamu wameghafilika na jambo hili? Ni kwa sababu matokeo mengi ni lazima yaweze kuwa na sababu. Bila sababu matokeo hayatokei. Liilmihim alqalil, kwa sababu binadamu wana elimu iliyokuwa chache. Wa maarufuhum almahdud, na wamezoea mambo yaliokuwa madogo. Haya wamezoea, yakitokea moja kwa moja wanajua kwamba ni hakika, lakini yale ambayo hawakuzoea yakitokea hayaingii akilini mwao. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, kwa hiyo akaambiwa Maryam, hivyo ndivyo anavotaka Mola wako, ndivyo anavoumba Mola wako. Idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, akitaka kuliumba jambo anasema liwe na linakuwa, hahitaji paweze kuwa sababu ya kufanya jambo hilo kuweza kutokea. Wahina yuraddu al-amru ila hadhihi al-haqiqa al-awwaliyya yadhhabu al-ajabu, pindi tunaporudisha mambo yote katika uhakika huo kwamba ni matakwa ya Mungu, moja kwa moja maajabu ya jambo hilo yanaondoka. Watazuru al-hira wa yatma'innu al-qalbu, ule mshangao tuliokuwa nao na kutokuelewa wa jambo hilo unakuwa umewekwa mbali mbali, roho inatulia, kwa sababu Mungu ndiye ametaka liweze kuwa, na yeye ni muweza wa kila jambo, bila shaka hilo jambo litakuwa. Wa hakadha alquranu yakshifu shubuhati wa yunshiu atasawuru alislami lihadhihi alhaqaiqi alkabira, kwa hiyo Uislamu umekuja ili kutuonesha hizi shubha ambazo zilizokuwa katika vichwa vya watu na kuweza kutuletea picha iliyokuwa halisi inayoambatana na hili jambo likubwa. Bimithli hadha alyusru alfitri alqarib, kwa njia iliyokuwa nyepesi kabisa. Baidan an taqidati alfalsafati almuaqqada, Uislamu umetufahamisha kuhusikana tokeo hili likubwa katika njia nyepesi ya kuweza kulifahamu kwamba ni uwezo wa Mungu, bila kungoja kuzunguka huku na kule kwa kutumia falsafa nyingi. Wa yuqiru al-amra fi al-qulubi wa fi al-uqudi sawa, nyoyo zinakuwa ni zenye kutulia na akili inakuwa ni yenye kutulia, kwa sababu ni jambo linafahamika kwamba yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi kwa uwezo wake ndiye ametaka jambo hilo liweze kutokea, na bila shaka lazima liweze kutokea, kwa sababu yeye akitaka jambo liwe linakuwa. Maryam huyu ambaye amemzaa huyu mtoto ni muhsan, amefanya ihsani, kwa maana ya kwamba amejilinda kufanya mabaya. Mungu amemsifu akisema, wallati ahsanat farjaha fanafakna fiha min ruhina wajaalnaha wabnaha ayatan lilalamin. Mungu alipozungumzia kuhusu Maryamu alisema, yule ambaye aliyehifadhi utupu wake, tukapulizia yemo roho yetu, tukamfanya yeye na mtoto wake kwamba ni aya katika ulimwengu. Ai hafadhat farjaha min alharami, alilinda utupu wake na kuingiza katika haramu. Wa fil aya ta'biru an ifati Maryam, katika aya hii tunaonyeshwa ya kwamba Maryamu ni afif, ni afifa. Katika aya hii tunaonyeshwa tahara ambayo inayoambatana na Maryam, wa adamu irtikabiha
lilfawahishi, na kwamba Maryam hakuweza kuanguka katika kufanya machafu. Walmaratu lhasanu, na mwanamke ambaye aliyekuwa hasanu, hiya almutaafifatu lhasinatu farjiha, ni yule ambaye anayehifadhi utupu wake, imma biifatiha au tazawujiha, imma ajilinde kuingiliwa na watu katika hali ya uzinzi, au yeye anakuwa katika aifa, kwa sababu pindi shahawa zinapompanda anakuwa kwa mume wake. Kwa hiyo ili neno la kwamba mwanamke ni muhsan linakuwa limegawanyika sehemu mbili, sehemu ya kwamba ima aweze kuwa ni mwanamke hajaolewa, anajizuia kufanya uzinzi na kuingiliwa na yoyote, au yuko katika maisha ya ndoa, yeye ni mwenye kuingiliwa tu na mume wake. Na tunapolizungumzia hili jambo linaloambatana na Maryamu, yeye alikuwa yuko upande wa pili, upande ambao ni kwamba yeye alijizuia kuingiliwa na yoyote, alikuwa hana mume na alikuwa si malaya katika wa malaya, wala mwenye kuingiliwa na mwanaume yoyote. Alimzaa mtoto wake akiwa ni bikra, hajawahi kuguswa na mtu yoyote, tofauti na wale ambao wamesema katika kitabu chao kwamba alikuwa na boyfriend na mengineo ambayo waliweza kumzulia huyu mama ambaye alikuwa ni mama mwenye tahara kabisa, kama jinsi Qur'ani imeweza kumzungumzia. Kwa hiyo huyu mama Maryam tunapomtizama, tunakutana ya kwamba ni ma almar'atu ghairu almutazawija, ni mwanamke ambaye hana mume, biismi alfa'il, falaisa laha zawju yuhassinuha wa yulabbi hajataha aljinsiya, hakuna mume ambaye anayemtekelezea mambo wanayohitajia wanawake kimwili, kwa sababu yule ambaye aliyekuwa na mwili anahitaji shahawa zake kuzipeleka sehemu. Ima akiwa ni mwanaume azipeleke kwa mke wake, na akiwa ni mwanamke atekelezewe haja zake na mume wake. Lakini Maryamu yote haya mawili amekuwa mbali nayo, alikuwa hana mume na alikuwa hana yoyote ambaye anayemfanyia jambo hili ambalo wanawake wengine wanafanyiwa. Kwa hiyo alikuwa yeye amesifika kwamba ni mwenye kujizuia, ni mwenye kuhifadhi utupu wake. Kwa hiyo huyu Maryamu alikuwa ni mwanamke ambaye amepigiwa mfano katika ifa, amepigiwa mfano katika heshima, amepigiwa mfano katika imani. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kuhusu uaminifu wake na kuhusu kuhifadhi utupu wake na kuhusu kulinda heshima ya Mola wake, akamsifu kwamba ni mwenye kumtii kwa wingi, ni mwenye kujiheshimisha kwa wingi, na zaidi ya hapo akamuinua daraja ya juu, akamfanya kwamba ni mama aliyekuwa bora katika wanawake wa ulimwenguni. Huyu mama amepewa takrima ya kuwa mama yake na Isa, mtoto ambaye amezaliwa katika hali ya kimuujiza. Mtoto huyu amekuja kuwa ni mwenye cheo kikubwa katika maisha ya ulimwengu, na amekuja kuwa mtu ambaye atakayekuwa na cheo kikubwa katika maisha ya akhera. Lakini hili jambo la Maryamu kuweza kupata mtoto bila baba, na hili jambo la Isa kuweza kuzaliwa na kuzungumzwa katika Qur'ani kwa urefu, ni bishara ambayo inayokuja kutuonesha mambo kadhaa. Moja, inakuja kutuonesha ya kwamba Maryamu ni mwenye kuwa na heshima, tofauti na matope ambayo aliyopakwa. Isa ni mwenye kuwa na heshima
tofauti na wale ambao waliona ya kwamba anakuja kuleta mabaya katika ulimwengu, na ndiye maana wakataka kumfanyia vitimbi vya kumuua, ingawa hawakuweza kufaulu kuweza kumuua. Zaidi ya hapo, ni bishara inakuja kuwakadhibisha wale ambao walidai ya kwamba ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuzaa. Zaidi ya hapo, hili jambo kuthibiti kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye aliyekuwa hajui kusoma wala kuandika, ni dalili ya kwamba anaupata wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu habari za Isa mwana wa Maryamu ni habari ambazo walikuwa wanazijua Banu Israili, au waliokuwa wanazijua habari hizo walikuwa ni Mayahudi, na Mtume alikuwa hana kawaida ya kutaamali na Mayahudi. Lakini ilipobidi kuzungumzia kuhusu familia ya Isa, kuanzia kwa mama yake na baba yake na mama yake, na kizazi cha Banu Israili, Qur'ani imezungumza kwa urefu kama ishara ya kuonesha ya kwamba Muhammadi anapata ujumbe kutoka kwa Mola wake, na ndiye maana akawa anayazungumzia mambo haya. Leo tumezungumzia kuhusu bishara ambayo Mungu amempatia Maryamu, nayo ni kumpata mtoto ambaye anatokana na neno la Mungu, na mtoto huyo ni Isa mwana wa Maryamu. Tumezungumza ya kwamba haya mambo yamekuja katika marahili manane, kuanzia kwenye bishara ambazo alizopewa Maryamu mpaka pale ambapo mtoto alipozaliwa na kazi ambayo aliyoweza kuifanya. Hadi hapo tutakapokutana mara ya tena katika kujiendeleza somo hili, ili kutizama marhala ambayo ilifuatia baada ya haya ambayo tumeyazungumzia siku ya leo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubakize sisi wote kwa wema katika dunia, tufanye yaliokuwa mazuri, atulinde kwa hifadhi yake, huku tukimwomba ikiwa tumetereza katika kufikisha darasa hili kwa ulimi, kwa kutamka kile ambacho kisicho au kilichokuwa sahihi, lakini tukitamka katika njia isiyokuwa sahihi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Pale ambapo tumepatia, tunamwomba atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji kwa fadhila zake na huruma wake. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.